Ni takribani siku 365 toka Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kushikiliwa na magereza pale Ukonga kwa kesi za uhaini ambazo hadi sasa zinasemekana kuwa ni kesi za kubambikiziwa, kwani hakuna chochote kile kilichotolewa kama ushahidi kudhihirisha kwamba mtuhumiwa huyo anastahili kuwekwa gerezani. Lakini kabla ya kupeleka kwenye makala kuu, nikukumbushe kwamba usisahau kulike, kucomment na usiache kubonyeza neno subscribe kama wewe ni mpya katika channel yetu. Naam. Ni takriban siku 365 atoka Mheshimiwa Tundu Lissu awe gerezani, na jana imetimia hiyo siku ya 365 ambapo wanachadema wanaharakati mbalimbali ambao wanamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu na kudai kwamba anapambania haki ya Watanzania wameweza kuadhimisha siku hiyo, na hata nchi mbalimbali huko nje ya nchi zimeweza kuidhinisha siku hiyo kuweza kumtakia heri ya siku 365 Mheshimiwa Tundu Lissu. Lakini sakata limezuka baada ya John Heche, mwenyekiti msaidizi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kuweza kusimama vikali na kutoa hotuba iliyokuwa na uchungu na kudai kwamba endapo serikali haitoweza kumwachilia Mheshimiwa Tundu Lissu hivi katika masikilizo yanayofuata, basi chama hicho kitasimama na kuweza kuitisha maandamano ya nchi kuweza kutetea haki za mwanasiasa huyo, kwani ameshikiliwa hadi sasa pasipokuwa na kosa lolote lile, na wananchi wanatambua kwamba hana kosa, lakini serikali imezidi kumng'ang'ania. Lakini tunaweza kujiuliza sababu ya kuweza kumshikilia hadi sasa. Je, ni kuweza kudidimiza makali ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo? Lakini jibu ni ndio, kwa sababu chama hiki kimeonekana kuwa ni chama chenye wafuasi wengi hivi karibuni, ukiachana na chama tawala cha Mapinduzi CCM. Sasa kwa upande mwingine ni kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alisimama katika kesi yake kwa raundi ambayo ilikwisha kupita, ambapo alisikilizwa na kuonekana kushinda mapingamizi yote ya mashahidi feki waliowekwa. Na tunasema ni feki kwa sababu hakuna hata mmoja aliyetoa ushahidi wake na kuweza kumtuhumu Mheshimiwa Tundu Lissu kama vile yeye ndiye mtuhumiwa. Lakini kwa upande mwingine pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amezidi kuongelea misumari vikali na kusema kwamba tume ya uchunguzi inabidi kuongezewa muda ili iweze kukusanya taarifa zilizo kamili. Lakini jibu ni kwamba tume hiyo tayari imekwisha kukusanya taarifa zake, hali ya kuwa kuongezewa muda ni sababu za kibinafsi au ni sababu za kujinufaisha wao kama serikali, kwani inasemekana kwamba ripoti hiyo imekusanywa na kufuatiliwa na kuonekana kwamba inazidi kuifunga serikali yenyewe na sio kudhihirisha kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu ndiye ana makosa hayo. Kwa maana hiyo sasa wamezidi kuongezewa muda ili waweze kusimama na kutafuta na kumodify ripoti hiyo isionekane kwamba serikali ndiyo yenye makosa, hali ya kuwa uhalisia kila Mtanzania anaofahamu, kila mpiganaji anaofahamu, na kila mwanasiasa anayetetea demokrasia anafahamu kile kinachozungumzwa. Lakini pia ikumbuke kwamba chaguzi hiyo ya ufuatiliaji wa masuala ya Oktoba 29 ilipingwa vikali toka iweze kuteuliwa chini ya Mheshimiwa Chande, ambapo ilionekana kwamba serikali inateua watu wake binafsi kuweza kufuatilia na hawahitaji ushahidi wowote kutoka kwa Watanzania. Lakini cha kushangaza ni kwamba baada ya muda kidogo walihitaji tena ushahidi kutoka kwa wananchi, hali ya kuwa ilizidi kudhihirisha kwamba tume hiyo haina msimamo kabisa. Na hivi sasa tunapoongea Mheshimiwa Tundu Lissu bado anashikiliwa na jeshi la polisi, lakini Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya Mheshimiwa John Heche wamesema kwamba hivi karibuni serikali ikizidi kumshikilia Mheshimiwa Tundu Lissu, basi itasimama kidedea na kuweza kuitisha maandamano ya kutaka uhuru wa mwanasiasa huyu ambaye anakabiliwa na changamoto za kiafya, hali ya kuwa gereza bado limemshikilia pasipokuwa na kesi yenye ushahidi wa aina yoyote ile. Kwa makala nyingi usisahau kubonyeza neno subscribe, kwani taarifa zetu utazipata kupitia channel yetu pendwa ya Mjadala TV.